Nobody is safe. Nobody. Peace is paramount for all of us. For us to live together, for us to realize any development programs in Marsabit County, we have to have peace. Otherwise, the peace, kazi ya bure. Siasa sasa inakuja. Nobody will have guts to campaign in this town kama hakutakuwa na amani. Utaomba mtu namna gani kura? Wakati kuna amani, mimi nakuomba, wewe unaniomba. We are not going to meet. So it's very important that all of us speak peace. Let's all be ambassadors of peace. Sisi wote tukue mabalozi. Nimeongea na wazee wengine wakati mwingine juzi nimesema kuna wazee meeting. Wazee mzee nakutana yeye anambia na yeye kuna kama anambia bado ingeni. Sasa kama mzee akisema bado ingeni, pressure. Nakutana na mzee mwingine akaniambia yeye ingeni. Nauliza kama kama anambia bado. Hiyo ni bado ya asili. Ya asili ndio kitu mbaya. Mzee ambaye anastahili kuzungumza amani, ambaye anastahili kujenga amani akisema bado tunaelekea wapi? Mwingine anasema masi bado itakufa. That town will be ghost town. Even if it be ghost town, how will it add value to you? Hey, if you are ghost town, it will add value. It will add value to the guy about you. This is a place, we have no place to go. How much of that area is your money? Masi Allah, you don't have to be so what's the name? Because Marsabit is ours. We have no any other place to go. That is only